Hi guys, how are you doing? I'm Kwaje. Then we got to up a rooftop and I've decided no one is shaving here. Kuna car. Yes guys, let me show you. So, as you can see, hapo ni vitu zetu za kufanya gym. Sio mingi. Na zile pale ni za kulift weight. Yes, hapo ndio tunakujanga kukaa. Tukikunywa some juice with my person. Yes, this is our rooftop. Leo sio safi sana. Na sasa hapa tumeweka kuku kadhani kuku nne tu. Zimerudi ndani. Yes. Guys, kuna kaa hivyo. It was just a short video. Hope you may enjoy. Yes. That is our neighborhood in a kaa hivyo. It's a very good place. Haina watu wengi. Has some clean air. You unasikia noise to the background. Kuna place kuna jengwa. Yes. Bye guys, subscribe to my channel. Bye.